Alphonse Makoha. Yes. Mheshimiwa ndio niko. Na Alexander Jospat. Tuko. Mnashtakiwa kwamba mnamo tarehe 9 mwezi uliopita mwaka huu, yes, katika kaunti ya Nakuru kule mtaa wa Karagita, mkiwa na wengine wenu ambao hawako kotini, mlimbaka mama mmoja na mkampiga na mkamuumiza. Na shtaka la pili vile vile mnashtakiwa kwamba mnamo tarehe 9 mwezi uliopita katika kaunti hiyo hiyo ya Nakuru kule Karagita, mkiwa na wengine wenu ambao hawako hapa kotini, mulishambulia watu na pia mkaharibu mali ya watu. Na shtaka la tatu, mulivuruga amani kwa kutusi watu kulingana mkiwaita majina na kabila zao. Na mmefikishwa hapa mara kadhaa mkikanusha mashtaka. Leo mnakubali ama mnazidi kukataa? Mshtakiwa nakataa mheshimiwa. Shtaka la pili? Nakataa yote. Na la tatu? Nakataa yote. Na wewe? Nakataa yote mheshimiwa. Si wewe, ni huyu. Nakataa. Mimi naona naitai fingera. Eh? Tai fingera. Tai fingia nini? Tai fingera. Kwa hiyo makosa mimi haiko. Unakubali mashtaka ama unakataa? Na nakataa. Kiongozi wa mashtaka mashahidi wamefika. Mheshimiwa upande wa mashtaka kutayari kunena kesi hii. Na ukweli wa kesi ni kwamba mnamo tarehe 9 waliwahi kubaka mama moja mbele ya mumeo na mbele ya watoto wake wakiwa watu saba mheshimiwa. Mnamo tarehe 9 mheshimiwa saa 8 za mchana kulikuwa na mkutano wa kisiasa pale sehemu za Karagita. Na mheshimiwa wanasiasa wale ambao walihutubia huo mkutano waliwahi kutoa matamshi yenye uchochezi na kusema ya kwamba kuna jamii ambao si ya pale na watakiwa wafurushwe mheshimiwa. Nao vijana baada ya kusikia maneno kutoka kwa wanasiasa walichukuana vijana wakiwa wengi wakachukua majembe, mashoka, panga, rungu wakaanza kushambulia watu na kuchoma mali kwa watu wale ambao walikuwa wakisema kwamba hawa watu si wa pale, ni watu wa kuja. Na upande wa mashtaka utaleta mashahidi ambao ni watatu ambao watakuja kudhibitisha kwamba makosa haya yalitokea. Na mheshimiwa upande wa mashtaka pia umeleta silaha ambazo ziko mbele ya mahakama na ambapo mheshimiwa ningeomba upande wa mahakama ingoma mahakama zimakiwa kama exhibit. Na ikiwa kuna shahidi kwa hapa ndani na ambaye anahusika na kesi na muombe atoke nje. Yana heshima na kuna wengine ati watu saba wanaingia hapa. Hapa mimi saki mambo ya watu. Mama, sikiza hebu. Yana heshima, ingia hapo ndani. Mama, mnaleta. Mama, uko mbele ya mahakama na mahakama itaka ijue ukweli. Usiwaogope na usiogope mtu yoyote. Ni sawa sawa. Ujikaze ili koti iweze kujua ukweli wa mambo vile vilivyo. Utaweza? Ujikaze kabisa. Wewe ni wa dini gani? Mimi ni Mkristo. Majina yako unaitwa nani? Naitwa Susan McKenna. Inua hii Biblia, anarudia maneno. Niongee kwa sauti. Sema mimi Susan McKenna. Susan McKenna. Na hapa ya kwamba. Maneno ambayo nitasema mbele ya koti hii. Maneno ambayo nitasema mbele ya koti hii. Ni ukweli. Ni ya ukweli. Ukweli mtupu. Ukweli mtupu. Ee Mungu nisaidie. Ee Mungu nisaidie. Mama, anza kufanyisha mahakama. Majina kamili unaitwa nani? Majina kamili naitwa Susan McKenna. Susan McKenna. Eh. Unaishi wapi? Kwa sasa naishi huko Limuru. Na hapo awali ulikuwa ukiishi wapi? Nilikuwa naishi mtaa wa Karagita huko Naivasha. Huko Naivasha. Eh. Na umeolewa? Eh, niko na bwana na watoto wawili. Bwana na watoto wawili. Mm-hmm. Na mama tarehe 9 mwezi wa 8, mwezi uliopita. Unaweza kuelezea mahakama ni kitu gani kilitokea hapo sehemu za Karagita? Eh. Elezea kulikuwa namna gani? Mwendo wa saa 8 hivi. Mheshimiwa, kulikuwa na mkutano wa kisiasa huko Karagita. Ambapo mwanasiasa mmoja alichochea vijana wachape watu ambao si wa kabila lao na wafukuze kutoka huko. Ndio. Alafu vijana walitoka huko na wakiwa na maasi au wakiwa na rusha mawe juu. Wanachapa chapa watu na kuamulisha watu wafunge maduka. Ndio. Alafu mimi nilikuwa kwa nyumba. Nilikuwa kwa nyumba yangu mimi na bwana yangu na watoto wangu. Ndio.
nikasikia makelele nyingi. Alafu kisha walikuja wakavunja mlango wangu wakaingia ndani kwa fujo. Ndio. Wakawachapa. Wakachapa watoto wangu pamoja na baba bwana yangu. Alafu nini mama? Wakawachapa wakawaamrisha wapige magoti kwa nyumba. Kai. Alafu mama. Mama unaweza kujikaza na uendelee. Alafu mambo ambayo alinifanyia mheshimiwa ilikuwa ni aibu, siwezi ongea mbele yako. Ngoja kidogo wewe. Wewe. Wewe wachane upuzi. Nyinyi wachane upuzi. Mambo ambayo alinifanyia ilikuwa ya aibu, siwezi ongea mbele ya watu wao wote. Ningeomba mtoke nje baadaye mtakuja baadaye. Tokeni nje tafadhali. Ah, nauliza mama kule maskini mambo ya unyenye. Ni mambo mchezo mnafanya. Mheshimiwa walinibeba juu kwa juu mpaka kwa bedroom. Alafu mama endelea. Kisha akanikuachia nguo zote kutoka kitamba hadi slippers mbele ya bwana yangu na mbele ya watoto wangu. Endelea mama, alafu kisha mama. Walinirepu watu wa saba mmoja baada ya mwingine. Walinirepu mbele ya watoto wangu, mbele ya bwana yangu. Na hawa watu ulikuwa unawafahamu? Ni majirani wangu, tulikuwa tunaishi tu kwa amani. Mlikuwa mnafahamikiana na wao? Tulikuwa. Na baadhi ya wale ambao walikuwa wameongoza katika hicho kikundi cha vijana ambao walikuja kwako na kubisha mlango na kubomboa mlango, wako hapa mbele ya mahakama? Si ndio hao wawili? Ndio wao ndio walikuwa baadhi ya wale ambao walikuwa. Na sasa hiyo walikuwa wamebeba nini? Walikuwa wamebeba visu na marungu na mawe. Visu na marungu na mawe. Na ni watu mmekaa nao hapo kwa muda mrefu? Tumeishi tu kwa amani, walikuwa tu majirani wangu wazuri. Bila hata ndio mkutano ndio walikuja na fujo. Baada ya kuchochewa na wanasiasa. Mheshimiwa ni mtu kwa ushahidi. Na mama anakuomba pole. Mtakiwa kwanza una swali kwa shahidi? Pole sana mama. Jikaze kabisa ndio. Kesi kitoko. Jikaze. Wewe una swali? Niko na swali. Uliza. Mama. Mama umesema hapo hivyo walikupaka watu wangapi wa sapa? Wakakimbia. Walinipaka mpaka nikazimia, sijui walienda. Mtakiwa pili una swali? Sina swali lingine kwake mheshimiwa. Taanza kuuliza swali. Magana. Nauliza wewe. Sisi tunakaa mwaka mingi pamoja. Karibu mwaka na 18 sasa hapo, si ndio? Kwa mwaka hiyo yote mimi amebaka wewe? Hapana, hiyo siku tu ndio ulifanya hivyo. Kama nimekaa hiyo mwaka yote pamoja na wewe na nikuja tu kubaka wewe hii ajusi, kwa nini ujulisi? Hayo si kani mimi naweza kuwa nasuia vijana kubaka wewe? Hapana, sio ndio ulinibaka, uliwazuiaje kama ulikuwa mmoja wao? Unaweza toka. Sijai fanya kitendo kama hicho jamani. Mama. Mimi Senior Sergeant Banika Mininyo. Na hapa ya kwamba maneno ambayo nitasema mbele ya koti hii ni ukweli, ukweli mtupu. Ee Mungu nisaidie. Fahamisha mahakama majina kamili, unaitwa nani? Na umetoka wapi? Mimi ni Senior Sergeant Banika Mininyo mheshimiwa, natoka Naivasha Police Station. Na mnamo tarehe 9 ya mwezi uliopita Senior Sergeant, ulikuwa wapi? Mheshimiwa, wakati umetaja nakumbuka vizuri kabisa, pale Karakita kulikuwa na mkutano wa siasa mheshimiwa. Ndio. Baada ya wanasiasa kuhutubia wananchi, kuna mwanasiasa ambaye alitoa matamshi ya uchochezi. Na kutoka hapo vijana walitoka hapo wakaanza kushuza kasia, wakaanza kupiga watu. Alisema nini haso? Alichochea kwa kusema nini? Alichochea vijana dhidi ya jamii ambayo ilikuwa ni wageni pale. Ndiyo. Akiambia vijana ya kwamba anataka wautoe pale madwatoa mheshimiwa. Hiyo jamii itoke pale. Kwa hivyo vijana walienda wakavamia watu wa ile jamii mheshimiwa. Na wewe kama afisa wa polisi na kusikia kwamba kumetoka vurugo pale Naivasha, mlichukua hatua gani? Mheshimiwa, hapo tulitoka mbio na kuanza kazi kabisa mheshimiwa. Tukaanza kuzuia vijana, tukashika wengine, tunapeleka police station, tunarudia wengine, tunapeleka, tunarudia. Haswa ile ambayo ilikuwa ya usuni
ni ile kitendo ambacho nilikuta sasa hawa wakifanya kuna jinsi mama mmoja mheshimiwa kwa nyumba mbele baba watoto na watoto wake mheshimiwa. Ndio. Ndivyo niliwashika hawa wengine wakakimbia kwa sababu walikuwa wengi mheshimiwa. Ndio. Ndivyo niliweza kuwastaki hawa na wengine bado tunaendelea kuwatafuta. Wako wapi hawa watu ambao ulishika? Ndio hapa mbele ya mahakama. Na unasema kwamba walikuwa na silaha? Ndio mheshimiwa. Wako hizo silaha ziko wapi ambazo ulipata kwa nazo? Hizi ni silaha ambazo niliwashika nazo mheshimiwa. Na ungetaka kutoa hizi silaha kama exhibit? Kusikesi. Sitakiwa kwanza una swali. Ndiyo niko na swali. Uliza. Nikieleza hii mahakama mimi nilikuja hapo kusikiliza utupa. Alafu wakati saa ile watu walikuwa wanapelekana mbio mbio kukuja kusaidia watu hapo hivyo nitakuwa naeleza mahakama urongo. Kwa kweli ulikuja kusikiza utupa? Baada ya kusikiza utupa. Yes. Ndiyo karibika. Uliona nikikonga mtu. Wewe unaharibu mali kwanza wewe. Hey. Ulikuwa hatari. Katikati ya wachochezi na wachocheo ni wagani wako na makosa. Nyinyi ndio mko na makosa sababu inatakana muwajibike. Uchochezi haina makosa. Nyinyi ni kuelezwa. Wale hawajatenda kitendo. Nyinyi ndio mlitenda hiyo kitendo ya kuharibu mali na kuumiza na kunajisi. Hakuna mwanajiasa nilishika kama ananajisi mwananchi. Tunaye shahidi mwingine. Mheshimiwa bwana shahidi mwingine. Wewe usishika mtu. Mimi ni raia tu. Inua Biblia na urudia maneno. Ndio. Sema mimi Gideon Ondieki nyuka kuota. Mimi Gideon Ondieki nyuka kuota. Na hapa ya kwamba. Na hapa ya kwamba. Maneno ambayo nitasema mbele ya koti hii. Maneno ambayo nitasema mbele ya koti hii. Ni ukweli. Ni ya ukweli. Ukweli mtupu. Ukweli mtupu. Hebu nisaidie. Hebu Mungu nisaidie. Bwana Ondieki. Ndio mheshimiwa. Elezea mahakama mnamo tarehe 9. Ndio. Kulitokea kitu gani hapo sehemu za Karagita? Sasa siku hiyo wewe nataja kulikuwa na mkutano wa wanasiasa walikuwa wameitana. Ndiyo. Jikaze ndugu yangu wacha nikuambie. Jikaze mzee, jikaze. Mwanaume ndiko jikaze. Ndiyo. Sasa walipoita hiyo mkutano, ile mwanasiasa alisongomosha na wao, kaelezea hao bile wakasongomosha, na ninasikia katika hiyo mkutano, alisemekana iko watu ambao siya watu ya Navasa na watu ambao siya Karagita. Ndiyo. Sasa, baada ya kuchochewa, ndiyo watu ambao walikuwa wamekuwa hizi kama majirani zangu. Mtu kama Makwa, mtu kama Alexander, mtu kama imusi ingine naitua, wanaitua Kangebe. Watu ambao tumeishi nao kama majirani. Imagine, they turned against me. Within a second, mtu alikuwa na duka ya hardware. Malori ambayo ilikuwa ingine nafanya transport ya mchanga, ingine transport ya mawe. They reduced me to a pauper. Una maana kusema kitu gani mzee? Sasa hiyo nilisikia kumetokea fujo. Ikawa sasa wanakimbia, wanachapa watu. Walikuwa wakichapa watu kwa msingi gani? Wana msingi ya kwamba kuna makabila hawatakikani huko. Ndio. Sasa na mimi nilikuwa baadhi ya ile makabila yalikuwa hatakikani huko. Sasa wakawa wanachapa kila mtu, ikawa hata wameanza kuchoma manyumba. By the time wakifika kwangu nilipopata report kabla nifunge katupa mafuta ndani ya nyumba ya duka yangu petrol bomb duka yote kalipuka kakuwa moto. Nikirudi kuangalia malori yangu yote wameshikisha moto, tukafagiliwa. Hata bibi yangu sayata sayaswitoka, I don't know where my wife is. Walinirudisha nikakuwa wifeless up to now. Na watoto yangu kwa sababu ya kuchochewa. Mtu ambaye alikuwa na mali, imagine I had nilikuwa ni mtu anajisimamia. Na mzee, baadhi ya wale ambao walikuwa kiongoza vijana kuja kuwachomea wako wapi? Ni hawa. Hawa tumeshinua. Very painful. Very painful. Niko na swali. Uliza. Mse, sasa mimi nakuuliza hivi inakorait way. Ushawahi sikia kweli mimi nimepaka mtu yoyote hapo kweli? Sikuwa najua kumbe jirani anaweza badilika akakuwa mnyama kama wewe. I could not believe. Mshtakiwa pili una swali? Swali lingine kwa wewe. Mbona unachungulia kama unaogopa? Mimi ontie sina ubaya na wewe. Ndio kibaka. Una swali? Sasa ame Mheshimiwa, mashahidi wamekwisha basi maamuzi ya mahakama. Siwezi washtakiwa kulingana na ushahidi. Unasikia? Koti imeonelea mna kesi ya kujibu. Wewe mshtakiwa kwanza majina yako kamili. Alphonse Makacha Totimakoa mheshimiwa. Unaishi wapi? Karakita mheshimiwa. Unaweza kwanza kujitetea? Eh. Okay, siku hiyo mheshimiwa kusema ukweli. Sisi huyo kuna mheshimiwa alikuja
Na tulikuwa tunangochea hiyo mkutano mheshimiwa kwa hamu na kamu mheshimiwa. Na kusema ukweli mheshimiwa, wakati alimaliza kuongea utupa yake mheshimiwa, ile ya mwisho mheshimiwa, alisema tufanye vile tutafanya mheshimiwa na tuhakikishe hao chama wametoka mheshimiwa. Na tukafanya mheshimiwa na mheshimiwa mwenyewe mheshimiwa alitupatia kitu kitoko mheshimiwa tukaweka kwa mfuko mheshimiwa. So hiyo ndio ilifanya tukachangia, nimeona tu niseme ukweli mheshimiwa, nimeona niseme ukweli. Yes. Ndio tukafakia watu huko mheshimiwa na tukawapeleka vipaya mbio sana mheshimiwa. Na mimi ni msasi, naomba tu tafasali kama msinihukumu tu kunyongwa mheshimiwa. Juu sina mahali ingine ya kutegemea mheshimiwa. Naomba hayo machache katika jina lake Yesu Kristo. Amen mheshimiwa. Sina ingine. Shakiwa pili unaitwa nani? Naitwa Alexander Josephat. Alexander Josephat. Eh. Unaishi wapi? Kwa Karakata, kwa machamba ya. Pia wewe unaishi hapo Karakata. Ndio mimi nakuwa mkombozi yenyewe. Unaweza kuanza kujitetea? Itaweza kukomboa. Endelea. Kutetea. Endelea. Sasa sisi mimi nilikuwa nimeleswa hata sijui nikafigiwa hata simu na ile moja ya wale wanafanga hiyo mkutano. Mimi nikaeleswa weka watu standby tutawaongelesha. Wakakuja mimi nikavatiwa soo tano. Alafu nikaambiwa patie mafijana wengine nitafute wakule finje. Tuanze operation. Hiyo ni nini? Finje. Nini ujui? Ni 50 pop mheshimiwa. Ndio wapatia mafijana. Huyo akakuwa akafatiwa sorua ruabe. Makoa. Yeye ndiye mdogo yangu kwa fanta ya operation. Kiongozi wa mashtaka una jambo la kusema. Mheshimiwa kulingana na ushahidi. Lakini si kwa fanta yetu ni kueleza. Kama shahidi upande wa mashtaka na kulingana na kujitetea kwa washtakiwa wamekiri kwamba walichochewa. Eh, ndio nimechochewa. Na kuchochewa mheshimiwa na wewe ukiwa mwananchi unawajibika. Unawa. Mheshimiwa anatakiwa afahamu ya kwamba safari hii si mchezo. Katiba, lakini tumefanya hii kwa mwaka mingi sana. Unaweza kunyamaza. Mheshimiwa katiba ni mpya. Nyamaza. Katiba ni mpya na sheria inatekelezwa bila upendeleo mheshimiwa. Na mheshimiwa tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2013. Na lazima mambo haya mheshimiwa yakomeshwe kabisa. Yes. Mambo ya watu kuchochewa. Kuchochewa na kuvuruga amani. Ndio. Watu wasichochewe. Mheshimiwa washtakiwa walifanya makosa makubwa sana. Kuchochewa. Kuharibu mali na hata kubaka mheshimiwa. Ningeomba koti hii iwachukulie washtakiwa wote wawili hatua kali zaidi. Iliwe funzo na wengine ambao wangekusudia kutenda kitendo kama kile kilichotendwa na washtakiwa wote ambao ni kitendo cha unyama mheshimiwa. Wachukulie hatua kali. Msia tumesema ukweli. Washtakiwa. Sheria iliwashtaki katika shtaka la kwanza la kubaka liko katika cap 63 section 140. Shtaka la pili liko katika the Kenya National Cohesion and Integration Act of 2008 13 section 3. Shtaka la tatu liko katika the Kenya National Cohesion and Integration Act of 2008 chapter 13 1A ya sheria za nchi hii. Natakiwa mfahamu ya kwamba ni makosa makubwa sana mlioyafanya. Haswa mkijidai ya kwamba mlichochelewa na huyo mwanasiasa. Mikutano ya siasa imeruhusiwa. Lakini maneno ya uchochezi, maneno yoyote ambayo yatatoka kwa mdomo wa mtu na iwe ni ya kuchocheza na kuleta vurugu ama na kuvuruga amani, hilo ni kosa. Na una haki ya kushikwa na kushtakiwa. Haswa kulingana na makosa nyinyi mlioyafanya hayo ya kuchoma, kuharibu mali, kutukana watu na kwenda mpaka kubaka wa mama. Sasa kama wewe unakwenda kubaka mama wa miaka hiyo, surely. Nilichanganyikiwa. Hakuna kuchanganyikiwa, ulikuwa umechanganyikiwa. Mumejitetea vizuri hapa mkieleza vile mlipewa pesa na mkaambiwa na huyo mwenye mwanasiasa muende mkafanye. Na nyinyi mlivyokuwa wapumbavu mkatoka hapo mkaenda mkafanya vile mlivyoambiwa. Hivi sasa tunafanya hii kesi, mnamuona huyo mheshimiwa hapa kotini? Hapana, hata. Hata alienda siku hiyo hiyo tu. Hata mtu wake hata mmoja mnamuona hapa kotini? Tumesikia yuko London. Nyinyi ndio mnabaki hapa mkishtakiwa na nyinyi ndio mtapata adhabu. Yeye labda yuko kwa hoteli kula na kula makuku na anaongea na wenzake akifurahi akicheka. Sana na kwa niaba yake ni sisi. Si kwa niaba yake, nyinyi mnashtakiwa kwa makosa mliofanya kutokana na maneno ambayo huyo mwanasiasa alitoa. Si kwa niaba. Na muwezi kusikiza, mnaweza mnatakiwa tunaelekea mambo ya uchaguzi. Ikifika hiyo wakati, kwanza wewe na unaonekana ni kijana. Unapewa shilingi sijui 150 umesema? 50 pop. Kwa nini ukipewa hiyo shilingi 50 ndio itakulisha leo na kesho? Last week. Sasa hizo uko na hiyo pesa? Hakuna. Alafu kwa nini unapewa kitu kidogo unaenda unaanza kuvuruga amani? Yeah. Na wewe unaelewa ya kwamba hao watu unafanyia hivyo ni binadamu
Na ni watu mtakuwa na wao. Mwanasiasa ataenda mtabaki na wao watu. Si urongo. Unafikiri wao wakikuona wanasikia vizuri? Apani. Na vile umewafanyia? Kweli. Unafanya mpaka watu wanahama nyumba zao wanakwenda kukaa mtaa mwingine kwa sababu ya tabia zenu mbaya? Yes. Hiyo ni makosa mbaya sana. Ndio. Inatakiwa watu wakae kwa amani, upendo na umoja. Na kujua kwamba huu ni Mkenya mwenzako. Na kama mnavyoelewa Mkenya kuna mahali anazuiwa kuishi. Ni kweli. Akitaka kuishi hata wapi bora akae kwa usalama. Yeah. Lakini kwa nini wabunge wanasema wahame? Koti hii imewapata na hatia katika shtaka la kwanza la kubaka. Koti hii imewapata na hatia kwanza. Hiyo kitu inaniudhi sana. Unaona vile huyo mama amelia pa kotini? Koti hii imewafunga kifungo cha maisha. Huyu ndio mpakaji. Hadi wewe maisha na wewe maisha. Huyu ndio mpakaji mheshimiwa. Ngoja wewe. Unasikia ni maisha atingapi? Juu unajifanya kiziwi. Watu wanajifanya usikini maisha. Atumesema aje. Shtaka la pili mmetozwa faini ya shilingi milioni moja moja na kifungo vile vile cha miaka mitatu kwa sababu ya kuharibu mali ya watu na pia kuumiza watu. Na mkikosa pia hiyo faini bado kifungo chake ni miaka mitatu. Mungu wangu. Na shtaka la tatu nimewafunga kifungo cha miaka mitatu. Eh? Kifungo cha miaka mitatu. Tatu. Ndio wengine wanaotabia wanafikiria kufanya vile mlifanya. Wakome mama, kabisa. Mama ume confuse. Wacha, hawezi funga mtu hiyo tatu na tatu ana maisha hawezi changanya. Aki. Wacha tu ikue tatu na tatu. Na mheshimiwa, sasa nakuuliza wewe ndio utanifundisha mimi kazi. Na mheshimiwa wajue kwamba hata kama iko kusameheana. Hata kama iko kusameheana. Ndio yenyewe. Sheria lazima ifanye kazi yake. Hii msema amechangia. Sikia. Kusameheane. Sikia, ndio hiyo anasema. Mtu hata mimi nasema. Hata kama utasamehewa na wale uliowakosea. Sheria sio kisingizio itafanya wakazi kama kawaida. Ikiwa umekosea mtu maisha. Kuna watu walisema oh sisi tumewasamehea lakini ukifanya kosa ukifikishwa mbele ya sheria inafanya kazi. Samehea. Mama mkinifunga mheshimiwa acha nimwambie mheshimiwa. Ni maisha tutangoje mpaka Yesu akuje. Toka. Yesu anakuja lini?